mwokozi wangu Jehova, hakuna wakufanana. Mwokozi wangu Jehova, hakuna wakufanana. Mwokozi wangu Jehova, hakuna. Mwokozi wangu Jehova, hakuna wakufanana ye. Mwokozi wangu Jehova, kila siku Bwana anatenda kwangu. Mwokozi wangu Jehova, hakuna wakufanana. Mwokozi wangu hakuna kama Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya shangwe na furaha nyingi. Ametupa siku nyingine tena. Yeye aliye Bwana wetu ametupa siku nyingine tena. Tumependelewa kukutana naye tena siku ya leo. Kuja kwetu leo hapa ni appointment ambayo Mungu amefanya pamoja nasi. Si kitu cha kwamba kimetokea kwa bahati mbaya. Lakini leo kaa hapo ulipo ujue una nafasi ya kukutana na Mungu. Kwamba umechukua muda wako kuja kuungana nasi katika kipindi hiki leo cha maombi na maombezi. Leo Alhamis ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni Alhamisi yetu ya mwisho kwa mwezi huo wa 7. Tulianza Alhamis tarehe 1, tunamalizia tena Alhamisi yetu ya mwisho leo. Mwezi huu umekuwa mwezi wa baraka kwa wale wengi ambao wamefuata lile neno lilikuwa likifundishwa kutoka kwenye madhabahu hii. Asubuhi, mchana na siku za Alhamisi kama hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi kabla sijasema sana, tumshukuru Mungu. Tuende basi mbele zake tukaribie kiti chake cha neema kwa ujasiri. Ili tupeze kupewa rehema na neema ya kuweza kuitumia wakati wa kuhitaji.
Tumshukuru Mungu. Mungu wetu na baba yetu, baba bwana wetu Yesu Kristo. Hakika wewe ni Mungu, wala hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe peke yako bwana unastahili kuabudiwa. Wewe peke yako ambaye mioyo yetu inastahili kukusifu. Wewe peke yako ambaye hakuna Mungu anayeweza kulinganishwa na wewe. Wewe ulimtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo. Hakuna Mungu aliweza kufanya mambo haya isipokuwa wewe peke yako e Mungu. Kumtuma mwanao kufa kwa ajili yetu msalabani kwa maumivu makali, ili ile damu yake ikimwagika juu ya nchi iwe sio tu kwamba kwa msamaha ya dhambi, bali kwa ondoleo la laana ile ambayo ilikuwa juu yetu, na kufungua tena mikono yako e Bwana, kuifungua kutukaribisha kwako kwa kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga sisi na wewe. Kwa mwili wake Yesu Kristo alikiondoa pale msalabani. Baba tunasema asante. Na sisi tunajua kabisa jinsi tulivyo. Hatuwezi kujificha mbele yako Bwana. Tunakuja jinsi tulivyo. Wewe unatujua. Unajua udhaifu wetu. Unajua mambo ambayo yale ambayo kwa kiasi kimoja au kingine yamekuwa yanatutenga nawe. Baba lakini mioyo yetu inakutamani. Ndio maana leo hii Bwana tumekuja kuunganika mahali hapa kusikia neno lako. Sio sisi tu tulioingia humu ndani, lakini hata wale Bwana ambao wameweza kuungana nasi kupitia mtandao katika YouTube. Mungu, iwe kama wako hapa Mungu, wewe nao ukawe pamoja nao. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliotupa ahadi hii Bwana, kwamba wakiwapo wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Wengi Bwana wanaangalia, hata wengine wako mbali nje kabisa ya nchi hii. Na waliopo humu ndani ya Mungu, Baba tunaomba kwa ajili ya jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, uwe pamoja nasi. Karibu pamoja nasi Roho Mtakatifu, uwe Roho wa Bwana, Bwana Mungu aliye hai, ambaye ulitumwa kwetu na uko kwetu muda wote. Jidhihirishe kwetu hapa saa hii Bwana. Uwepo pamoja nasi na nguvu zako na uwepo wako na nguvu zako na uwezo wako. Sante Mungu kwa sababu ya neema hii, kwamba wewe na mwanao mpendwa na Roho Mtakatifu wote mko hapa pamoja nasi saa hii. Baba tunasema asante. Endelea kutuhudumia. Muhudumie mwalimu wetu, mwalimu Israel Mari, ambaye Bwana umempa neno la kuzungumza nasi siku ya leo. Baba katika moyo wake jaza neno lako. Lisijae neno lake la kwako ndio tunalolitafuta saa hizi Bwana. Kwani ni uso wako tunaoutafuta. Hatukuja kutafuta uso wa mtu, hatukuja kutafuta kukutana na yoyote, bali kuona na uso wako. Sante Mungu kwa sababu unatusikia. Baba katika jina la Yesu, tunajihudhurisha sasa kwako. Zungumza na watoto wako. Tuite Bwana, nasi tunaitika kwa sababu tumekuja kukusikiliza wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Watu wote wenye nguvu na afya waseme amen. Wamshangilie Bwana wakisema amen. Haleluya, haleluya. Karibuni sana. Karibuni tena na tena siku hii nyingine ambayo Mungu ametupa. Siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 7 2021. Nipende kukaribisha hata wale ambao wanaungana nasi katika mtandao wa Azania Front TV. Na kama umeshaingia, mpigie simu na mwenzio, mwambie kile kipindi kimeanza. Na leo tuna habari njema ambayo Mungu anataka kuzungumza nasi. Hebu tuketi kidogo. Kuna kitu nawiwa kusema. Na pengine mtakiingia vizuri kama mkiwa mmetulia. Leo nilikuwa nikitafakari waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, halafu ule mstari wa 7. Nisoma mpaka mstari wa 7, lakini nitasisitiza kwenye mistari mitatu tu. Naomba nisome, niwatangulie kusoma katika jina la Yesu, kutoka waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili na ule wa 7. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli,
Sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Mstari wa saba aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi wa namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msiifanye migumu mioyo yenu. Mnajua wote umdani naamini huwa tunakuja kwenye ibada Jumapili, tulibatizwa kwenye madhabahu kama hii, tukaenda Sunday school, tukapata kipaimara, na sasa tunakwenda kwenye semina, kwenye ibada mbali mbali, na moja hapo kama hii tunayokutana kwa maombi na maombezi, tunapata muda faraga wa kusikiliza kutoka kwa Mungu na kuomba. Tena tunaomba sawa sawa, tunaomba kweli kwa sababu tumekuja hapa kwa jambo hilo. Kipindi hiki na hicho cha maombi na maombezi, na sisi tumekuja tukilenga kabisa, tukisikia neno lake tutahakikisha kwamba tunaomba. Lakini anasema ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Kama iko ahadi ambayo Mungu ametuwekea ya kuingia katika raha yake, sio tutakapokufa. Hii Biblia imeandikwa tuisome tukiwa hapa duniani. Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake hapa duniani. Ni wangapi tunaolisikia neno lake alafu mambo yetu yanabadilika kama vile alivyoahidi, kama vile ahadi yake inavyokuwa? Siku ile Musa alipoondoka na wale wana wa Israeli, lengo lilikuwa ni kuingia Kanani. Akamwambia Mungu, Bwana, siondoi mguu hapa kama uso wako hauendi pamoja nami. Kama uso wako hauendi pamoja nami. Katika kuomba kwake Mungu akaona nia iliyokuwa hapo ndani ya Musa. Akamwambia, uso wangu utaenda pamoja nawe. Nami nitakupa raha. Tunafundishwa vitu vingi sana kama anavyosema, sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Tumehubiriwa habari njema kama hao. Isije ikatokea mmoja wetu akakosa kuingia katika ile raha. Mara ngapi watu wanaingia kanisani na huzuni zao, wanatoka na huzuni zao. Mara ngapi wanaingia na maumivu yao, wanatoka na maumivu yao. Mara ngapi wanakuja na mawazo mazito juu ya shida zao wazonazo, za ndoa, za fedha, za watoto, za familia, wanaingia nazo, wanatoka nazo. Hii raha inayozungumzwa hapa ni raha gani ambayo hatuwezi kuipata tukija kanisani? Ni raha aina gani ambayo tukihubiriwa hatuwezi kusikia lile neno alafu tukafarijika ndani mwetu? Anasema, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Na rai yangu siku ya leo, fanya agano na Mungu. Mwambie Mungu, ile raha unayoniitia kila siku ninapokutana na wewe, naitaka. Kama ni mimi ndio ninaikosea, nisamehe. Lakini leo hii nikisikia kile unachonambia, nikiondoka hapa niwe nimebadilika ndani mwangu, kile ambacho unataka kidhihirike ndani mwangu, ili yule atakayeniona nimetoka hapa aseme, hey Simoni, mbona umebadilika? Mbona moyo wako leo unakuwa tofauti? Mbona una glow? Unasema, nimekutana na Yesu, nimekutana na neno lake. Kwa sababu Mungu alivyo yeye, huwa analituma neno. Lile neno likija linakutana na ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyowekwa hapa duniani kwa ajili yetu. Licha ya Roho Mtakatifu, kuna malaika ambao pia wanaingia kazini. Neno linatuambia, kwani wale sio malaika watumikao wanaotumwa kwa Mungu kwa ajili yetu? Wako hapa duniani. Lakini kwa nini lile neno tunatoka tuko vile vile? Tusifanye mazoea. Ninachotaka kusema, tusifanye mazoea ya kusikiliza neno la Mungu.
kipindi tulicho nacho ni kifupi sana, ambacho tufaidi hizi raha ambazo Mungu ametuwekea. Ninawasihi wapendwa wangu, tutakapolisikia neno lake tusifanye migumu mioyo yetu. Migumu mioyo yetu kwa namna gani? Ni sawa sana na wale ule mfano aliotoa Yesu, wale walio mbegu iliyopandwa kwenye mwamba, kwamba ilipanda kwenye mwamba kwa kukosa mizizi. Shida ilipotokea, neno lile wakalitupa. Furaha ile walioipokea lile neno na kushangilia siku ile ya ibada imepotea kwa shida kidogo tu. Kidhihirike ndani mwetu kile Mungu anachozungumza juu yetu. Kidhihirike ndani mwetu kile Mungu anachotaka kionekane, ili nasi tuwe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Praise team, hebu njoni. Tuimbe mmoja mmoja, wimbo mmoja wa kuabudu hapa, ili tuweze kumruhusu mwalimu azungumze nasi. Isipokuwa naomba kurudia, leo mtakaolisikia neno lake msifanye migumu mioyo yenu. Isiwe mazoea kwamba Alhamisi tunafundishwa, tunaandika notes nyingi, afu kitabu tunafunga na Biblia tunafunga. Yesu alisema hata sasa hamjaomba lolote kwa jina langu. Ombeni basi ili furaha yangu itimilike ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise team. Karibu praise team. Yeah.
Yesu. Tulioko mahali hapo umetupa baba kusimama tena mbele ya uso wako mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako mahali popote walipo wanapotufuatilia Bwana kuungana nasi baba kwa njia mtandao Mungu wa rema katika ibada hii ya jioni ya leo mfalme wa amani Mungu wa rema baba tumekuja kwako jioni ya leo Bwana baba tumeleta maisha yetu Mungu wa rema mbele ya uso wako baba nafsi zetu Mungu wa rehema tumezileta kwako mfalme wa amani Mungu wa rema baba ulipotuambia tutafute uso wako Yehova baba tulisema ya kwamba hakika uso wako tutautafuta Mungu wa rehema kwa sababu wewe Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaonekana tele Bwana wakati ambao baba yangu na Mungu wangu dunia ina maswali ya kila namna ambayo Bwana haina majibu na watoto wako Mungu wa rehema jioni ya leo tumekuja kwako Bwana uliye majibu baba ya kila maswali Mungu wa rehema maisha yetu uliye majibu Bwana ya maswali ya kiuchumi uliye majibu Bwana ya maswali ya kiafya uliye majibu ya maswali Mungu wa rehema ya kazini uliye majibu Bwana ya maswali ya madeni uliye majibu Mungu wa rehema ya maswali ya magonjwa mbalimbali Mungu wa rehema baba katika jina la Yesu Kristo peke yako Bwana uliye majibu ya ndoa
zetu e Mungu wa rema na watoto wetu e mfalme wa amani. Hakuna swali hata moja ambalo baba liko ndani ya moyo wa mwanadamu ambalo e Mungu wa rema una majibu yake. Hata kama watoto wako Mungu wa rema baba yangu ametafuta miaka na miaka, miezi na miezi, wiki kwa wiki na siku kwa siku, wakitafuta hayo majibu e Bwana wajapata. Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu na kuamini ya kwamba kwako kuna majibu ya maswali yote e Bwana. Na si Mungu tunaiachilia mioyo yetu jioni ya leo. Baba kawatembelee watoto wako. Baba kaseme nasi kwa lugha nyepesi katika jina la Yesu Kristo. Ukalete tena e Bwana burudiko ndani ya mioyo ya wanawake na wanaume. Ukalete tena furaha e Mungu wa rema. Baba katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye Mungu amepoteza matumaini, baba mwenye kila moyo ambao umekata tamaa mfalme wa amani, baba karejeshe tena e Mungu wa rema. Kafufue tena kazi zako ndani ya mioyo ya maisha yetu e Bwana. Katikati ya miaka tulionayo baba ukakumbuke rehema. Asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako na fadhili zako. Baba tunakubariki jioni ya leo. Neema ya kwako e Mungu wa rema ikatudumie sawa sawa na mapenzi yako, ili kila mwenye mwili mfalme wa amani akapate kuona utukufu wako. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Yesu, umeanza pamoja nasi na uwe pamoja nasi katika neno, katika maombi na katika kila hatua ya ibada hii, ili Mungu mwisho yote e Bwana Baba ibada hii ikawe manukato mbele zako, ikupendeze wewe mfalme wa amani, na mioyo yetu na maisha yetu e Bwana na furaha yako Baba ikageuke kwa nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba sikia kuomba kwetu. Amen. Pigie Yesu makofi. Asante na watumishi wa Mungu waimbaji. Mungu wabariki sana. Naomba tukae. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambalo lina kichwa kinachosema maeneo muhimu ya kuyaombea. Maeneo muhimu ya kuyaombea ili uweze kufanikisha maono au ndoto au malengo Mungu aliyoweka ndani ya moyo wako. Maeneo muhimu ya kuyaombea ili uweze kufanikisha maono au ndoto au malengo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Na tuliangalia kile kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 34 mpaka 44 kwa malengo ya kutaka kujifunza jambo hili ya kwamba katika mambo yote, Warumi 8:28 nasema katika mambo yote Mungu ana tabia ya kufanya kazi pamoja na wale wampendao. Anasema katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maono katika mtiririko wa somo ambalo nilikuwa natembea nalo, tulianza kuangalia umuhimu wa kumuombea mtu wa tatu ambaye Mungu atamtumia katika mchakato wa kuendelea kutimiza au kufikia kwenye kilele cha yale maono ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako, kwa habari ya kumuombea mtu wa tatu. Na ndio hapo tukawa tunasogea hatua kwa hatua, na leo Alhamisi iliyopita tulikuwa na pointi ambayo ndani ya kipengele hiki inachosema maono ni mfano wa mwili uliokamilika. Maono ni mfano wa mwili uliokamilika. Nikakwambia sifa ya mwili una viungo vingi, na ili mwili uweze kufanya kazi yake katika viwango vya ubora, ni lazima viungo vyote vya mwili viwe vimekamilika. Okay, vinaweza vikawa vimekamilika, lakini afya za kila kiungo kiwe na afya iliyokamilika, afya iliyo bora, ili maono yako yapate kutimia. Na nikakwambia ya kwamba maono sio ya kwako. Usiombee maono kama vile unaombea maono yako. Maono sio ya kwako, maono ni ya Mungu. Ndoto ni za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukishajua namna hiyo, katika hii dunia hautaona, hautapata, hautaishi kwenye hii dunia kwa stressi.
kuna namna fulani utaishi katika uhuru na katika amani ya Mungu kwenye hii dunia. Haijalishi mambo yanaharibika, haijalishi mambo yanaendaje, haijalishi ulimwengu umebadilika kiasi gani, haijalishi mawimbi yanayopita katika dunia hii, haijalishi yako namna gani, Mungu haangalii ukubwa wala wingi wa mawimbi yaliyoko duniani. Kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu anakiangalia katika maisha yako, na chenyewe ni nini? Anaangalia maono aliyoweka ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yeremia 12 anaambiwa anaona nini? Akasema anaona ufito wa mlozi, akaambiwa sahihi kabisa. Lakini Mungu akamwambia siangalii hicho, naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna kitu Mungu anakiangalia. Kuna kitu Mungu amekiweka. Na hicho kitu Mungu alichokiweka ndicho kinachokufanya wewe na mimi tuwe wa thamani, au thamani yetu iongezeke mbele za Mungu kwa ajili ya hicho Mungu alichoweka. Na hicho alichoweka sio kingine, ni maono. Sema ni maono. Sema ni maono. Na maono ni picha ya mwisho ya jambo au picha ya mwisho ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Maono au ndoto au malengo. Nikakwambia kwamba malengo ni Kiswahili cha kawaida ambacho tunachotumia. Malengo yoyote ni picha ya mwisho ya kitu. Unaweza kusema na malengo mwaka huu ya kujenga nyumba. Manake nyumba ulionayo moyoni ndani ya malengo yako ni nyumba iliyokamilika. Jamani, Bwana asifiwe. Ndivyo malengo, ndivyo malengo yalivyo, au ndivyo maono yalivyo. Thamani ya mwanadamu kwa Mungu, nisikilize vizuri. Tutasoma maandiko mengi sana. Thamani ya mwanadamu yeyote aliyeko duniani hawezi kumpendeza Mungu kwa kiwango cha ubora ambacho Mungu anataka kama huyo mwanadamu akiishi nje ya maono Mungu aliyompa. Usiishi kwa maono ya mwingine, utapoteza thamani. Utapoteza thamani. Ishi kwa maono Mungu aliweka ndani yako. Ukiishi kwa maono Mungu aliyoweka ndani yako, wewe ni mtu hatari sana kwenye hii dunia mbele ya shetani kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu, utakuwa ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye ufahamu, ni mtu mwenye uwezo wa kutambua majira na nyakati. Ukisha yajua maono na ndoto Mungu aliziweka ndani yako kwa jina la Yesu, hautayumbishwa tena na upepo. Dunia inapobadilika badilika, wewe haitakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu dunia lazima ibadilike. Jamani, apewe sifa Yesu. Haijalishi itabadilika kwa mabaya au kwa mazuri, katika mabaya hayo hayo wewe utaendelea kustawi. Kwa nini? Kwa sababu hautakufa mpaka Mungu alichoweka ndani yako kipate kutimia kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hautakufa. Yani unaweza kupanda kwenye basi limejaa watu 60 kwenye basi, ile gari ikapata ajali kabisa, lakini bado ukatoka mzima kwa jina la Yesu. Haijalishi mazingira. Wengine wakapata corona pamoja na wewe, lakini wewe uliyepata corona, madam kuna kusudi la Mungu ambalo halijatimia ndani ya moyo wako, bado ukapona kwa jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Ukapata magonjwa ya kutisha, lakini kama kusudi la Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako halijatimia, nataka nikutangazie ya kwamba hautakufa kifo cha kipumbavu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Kuna vifo vya kipumbavu ambavyo Biblia inasema, vifo vya kipumbavu. Aliyebeba maono ya Mungu ndani yake na akayajua na anayaombea ili yatimie, hatutakufa kama wafavyo wapumbavu kwa jina la Yesu. Tutapita mahali pagumu na tutatoboa kwa jina la Yesu. Tutapita kwenye giza nene, lakini bado upande wa pili tutatokea kwenye pambazuko kwa jina la Yesu. Jamani, apewe sifa Yesu. Unajua kishaelewa namna hiyo, ukishaelewa namna hiyo, ghafla kuwaza kwako kunabadilika. Kufikiri kwako kunabadilika. Haijalishi mazingira. Wewe umebeba maono ya Mungu ndani ya moyo wako. Matendo ya Mitume 13 anazungumza 36 nafikiri. Anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri. Shauri maana yake ni kusudi. Alilala, manake akuona mauti
kama kabla kusudi alijatimia alikosokoso mikuki mingi na Sauli, lakini bado maisha aliendelea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya lile kusudi, Mungu akamfanya kuwa manusura wa maangamizi mbalimbali ambayo wanadamu walikuwa wamemtegea. Na mimi jioni leo acha nikuambie, Bwana akufanye manusura wa corona na magonjwa yote katika hii dunia kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu bado ana kazi na wewe. Hajamaliza kazi na wewe hapa duniani. Na kama hajamaliza kazi na wewe hapa duniani, acha ukafanyike manusura kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nini ni mambo ya muhimu ya kuyaombea? Kwenye hii dunia kuna mambo mengi, lakini mimi sitaki uombee kila jambo kwenye hii dunia. Kuombea kila jambo kwenye hii dunia ni utoto. Sema ni utoto. Yani kuombea kila agenda kwenye hii dunia ni viwango vya utoto sana. Lakini kuna jambo moja ukiliombea, lenyewe linakuwa majibu ya mambo mengine yote. Jamani, Bwana asifiwe. Yani kuna jambo kiliombea, likifanikiwa hilo linajibu maswali mengine yote yaliyokuwa nyuma ya maisha yako kwa jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Okay, tuanze kuangalia maandiko ili upate kunielewa vizuri. Kwa habari ya maono ni mwili ulio kamilika. Na tukao tunaangalia juzi kwa habari ya kumuomba Mungu aunganishe maono yako na viungo vyenye afya ambavyo vitayafanya maono yako yapate kutimia. Tulikuwa tunaangalia maono ni mwili uliokamilika wenye viungo vingi. Okay, nikakwambia omba Mungu aunganishe maono yako. Usijiombee wewe. Omba Mungu aunganishe maono yako na viungo vitakavyofanikisha hayo maono yako, ambayo ni ya Mungu kwenye mabano. Maono ni ya Mungu, yapate kufanikiwa. Na tukao tunaangalia kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12. Tuanzie hapo Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 24. Alafu nitakueleza mambo kadhaa pale ili upate kuona. Nasema hivi, Wakorinto wa kwanza 12:24, alafu tutasoma maandiko mengine kadha wa kadha ambayo Mungu anatupa jioni ya leo. Anasema hivi, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri. Hebu sema vilivyo na uzuri. Anasema kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji. Hapa ndio pointi. Anasema havina uhitaji. Anasema bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungua. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuomba Mungu aungamanishe maono yako na viungo watu atakavyo vitumia kufanikisha maono yako. Kama maono ni mwili, ayo maono yanahitajika yawe na viungo. Sio tu elimradi viungo. Maono lazima yawe na viungo ambavyo vina ubora, ni vizuri, vina ukamilifu wa kiafya. Afya zote. Unaweza kuwa na viungo lakini havina afya. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na miguu lakini miguu ikawa haiwezi kutembea. Tukaona una miguu lakini miguu haina afya, haiwezi kutembea. Ukawa na mikono lakini mikono haina afya ya kushika vitu kadha wa kadha. Ukawa na macho lakini yakawa yamepoteza uwezo wake wa kuona. Ukawa na masikio lakini hayo masikio yakawa yamepoteza ngoma za masikio kule ndani, zimepata shida, itilafu fulani, alafu hayo masikio yakawa hayasikii. Uwe na uhakika utakuwa na mwili lakini mwili ambao una udhaifu katika baadhi ya viungo vyake. Jamani, Bwana asifiwe. Na maono ndivyo yalivyo. Maono ili yafanikiwe yanahitajika yawe na viungo watu.
Na situ viungo watu, viungo watu ambavyo, vimna watu ambao wamekamilishwa katika kuhakikisha ya kwamba maono Mungu aliyokupa wanayafikisha kwenye kilele ambacho Mungu amekusudia. Jamani Bwana asifiwe. Maono Mungu aliyokupa yanafika kwenye kilele ambacho Mungu amekusudia. Kwa nini nakwambia kwa habari ya maono? Ni kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Yaani hapo taelewa vizuri kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 4 anasema hivi, anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa hiyo chochote Mungu atakachokizaa ndani ya moyo wako, uwe na uhakika Mungu amekiamini kwanza kabla hajakizaa ndani ya moyo wako. Mawazo yoyote Mungu atakayoyazaa ndani ya moyo wako, ameyahakikisha ya kwamba hayo mawazo yana afya za kutosha kuhakikisha yana uwezo wa kupambana na mazingira yoyote mpaka yafanikiwe. Kwa hiyo kama Mungu amezaa maono fulani ndani ya moyo wako, uwe na uhakika hayo maono Mungu ameshahakikisha ya kwamba haijalishi upinzani utakaokutana nao duniani, utakaokuwa unapambana na hayo maono ili yasifanikiwe, Mungu amehakikisha ya kwamba kila kilichozaliwa na yeye ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, lazima kifanikiwe kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Ndio maana ukishatambua ya kwamba ulichobeba sio cha kwako, ni Mungu amekizaa ndani ya moyo wako, piga moyo konde kwa jina la Yesu, kwa sababu ni lazima kitoboe kwa jina la Yesu. Ni lazima kitoboe. Miaka ile nilikuwa nalima kule kijijini kule shamba, nilikuwa saa nyingine nikianza kuotesha mahindi, kuna mbegu nilikuwa nazichukua kwa makusudi kabisa, ninaziotesha ni kwa kuzielekeza vichwa vyake, nazielekeza chini kabisa vichwa vyake, alafu nachukua jiwe naweka juu ya ile mbegu, alafu nafunika kwenye lile shina, naotesha mti, naotesha kijiti. Kwa hiyo najua kabisa ya kwamba shina hili ndilo ambalo niliotesha mbegu zake. Kwanza nikazielekeza chini, alafu juu ya ile mbegu nikaweka jiwe. Lakini wapendwa, mwisho wa siku haijalishi jiwe ambalo nilikuwa naweka, zile mbegu zote shambani zilikuwa zikiota. Nikienda kuangalia ile mahindi nakuta na lile shina ambalo niliweka jiwe juu yake nakuta imeota kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu majira ya kuota yana Mungu aliye hai. Yana Mungu aliye hai. Majira ya kuleta hatima ya mafanikio ya maono Mungu aliyokupa, hayo majira yana Mungu aliye hai. Narudia tena ujanielewa. Majira ya kuhakikisha ya kwamba Mungu analeta hatima ya mafanikio ya hayo maono aliyoweka ndani yako, hiyo hatima yake ina Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo majira yakifika ya Mungu kuyajilia hayo maono aliyoweka ndani ya moyo wako, uwe na uhakika ni kwamba hata akutane na jiwe, akutane na mwamba, akutane na upinzani, akutane na kila aina ya msukosuko, hayo maono lazima yatimie kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya, kama unaelewa. Yani majira ya kujiliwa kwa maono Mungu aliyokupa, ili apate kuyafikisha kileleni ayo maono, majira ya kujiliwa kwa ayo maono Mungu aliyokupa, ayo majira yana Mungu. Kwa hiyo kama Mungu amekupa maono, uwe na uhakika
majira yakifika, hakuna jiwe lenye uwezo wa kumzuia Mungu asichipushe kile ambacho ameweka ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba upinzani ulioko, haijalishi. Hebu fungua kitabu cha Marko ile sura ya 11. Kitabu cha Marko sura ya 11 nikuonyeshe jambo pale. Marko 11 mstari wa kwanza, lakini kuanzia pointi yetu mstari wa pili. Anasema hivi, anasema hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Betifage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Ehe, mstari wa pili, akawaambia nendeni mpaka kijiji, kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnamfungua hivi? Semeni Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini? Mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia, kama Yesu alivyowaagiza. Nao wakawaruhusu. Sema wakawaruhusu. Ninachotaka uone ni kwamba yule mmiliki wa hizi punda alikuwa na sababu yenye mashiko machoni pake juu ya kumfunga punda na mwanapunda. Alikuwa na sababu zake za kutosha. Kwanza yeye ndio mmiliki wa punda, na kuna sababu iliyomfanya aende awafunge punda pale alikowafunga. Lakini nisikilize mtumishi wa Mungu, na si nisikilize mahali hapa. Sababu ya Mungu ina nguvu kuliko sababu yoyote ya mwanadamu. Narudia tena, sababu ya Mungu pale ambako Mungu anataka kutimiza jambo lake, pale ambako Mungu anataka kutimiza jambo lake, sababu yake ina nguvu kuliko sababu za wanadamu ambazo wanazo na zina mashiko kwao kuhakikisha ya kwamba hata cha Mungu akitimii, ila sababu zao zinafanikiwa. Kwa hiyo sababu ya Mungu wakati wake yeye ukifika, wa yeye kutaka kutimiza malengo yake, kusudi lake, sababu ya Mungu inakuwa na nguvu kuliko ya mwanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu alipotaka kuingia Yerusalemu na mwanapunda, ile ilikuwa ni sababu ya Mungu. Na Yesu akawatuma wanafunzi na akawapa sababu kwamba nendeni, na sababu yenyewe ndio hii kwamba yeyote atakayewauliza kwamba kwa nini mnamfungua punda, mwambieni Bwana ana haja naye. Mwambieni Bwana ana sababu za yeye kumtaka huyu punda amwende. Anasema sababu yenyewe ndio hii. Sasa angalia, walipofika kwa yule mmiliki wa punda, waliwakuta wamiliki wa punda na wao wana sababu zao, tena zenye mashiko, ambazo ziliwafanya wao wamfunge yule punda pale. Lakini siku zote ni kwamba Mungu anapotaka kutimiza kusudi lake, uwe na uhakika hakuna sababu yoyote ya mwanadamu au ya kuzimu au ya shetani au ya mahali popote yenye uwezo wa kushindana au kuzuia kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndiposa ukaona mwanapunda alifunguliwa, tena kiraisi, tena kwa maneno mepesi. Kwa nini? Maneno yalikuwa mepesi, lakini sababu ilikuwa ni nzito. Maneno waliowaambia wamiliki yalikuwa ni mepesi, lakini sababu iliyokuwa inaambatana na yale maneno mepesi,
masikioni mwa wale watu sababu ilikuwa ni nzito. Nisikilize mtu wa Mungu, na Mungu atusaidie. Mungu alipoamua kumjilia Gideoni, umaskini wa familia haukuwa tena na mashiko machoni pa Mungu. Mungu alipolijilia kusuli lake ndani ya maisha ya Gideoni, hakuna laana yoyote ambayo ilikuwa inatajwa, ambayo ilifika mahali ikasema, wewe Mungu simama hapo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kuna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo, hiyo sababu yako Mungu juu ya maisha ya huyu mtu haitakiwi ifanikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, dunia inaimba wimbo wake leo hii. Ulimwengu unaimba wimbo wake leo hii. Mimi nakwambia hivi, cha thamani machoni pa Mungu juu ya maisha yako ni kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nakwambia hivi, huna haja ya kuombea sangine hata korona. Sina maana kwamba tusiombee korona wapendwa. Yani ukisha liombea vizuri kusudi la Mungu juu ya maisha yako, utapishana na korona kwenye kordo, utapita salama kwa jina la Yesu, na enyewe itapita kwa jina la Yesu, haita kushika kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Haina sababu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu ndani ya maisha yako linakuweka juu ya kila kitu. Linakuweka juu ya magonjwa yote. Linakuweka juu ya laana. Linakuweka juu ya mikosi. Linakuweka juu ya balaa. Linakuweka juu ya umasikini. Yani kusudi la Mungu ukilijua vizuri, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti. Vitu havitakaa juu yako, utakaa juu ya kila kitu. Hakuna roho yoyote ile ambayo ya kuzimu au ya dunia hii itakayokaa juu yako kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Yani ukisha litambua vizuri ile kusudi, nadhani kuambia hivi, utaelewa maana yake nini, ya kwamba mwanadamu ni kitu gani hata nimkumbuke, bali nimemfanya kuwa punde kidogo chini ya Mungu. Yani kwenye hii dunia hakuna sarakasi itakayo kusumbua kwenye hii dunia kwa jina la Yesu. Nasikia wapendwa, unajua haya mambo ni ishu tu ya ufahamu na uelewa, sio ishu ya kuomba sana. Na sikwambii kwamba tusiombe sana. Kuomba sana kama hamna ufahamu ni utumwa. Ndio maana Danieli akukurupuka tu kwenda kuomba. Alitafuta kwanza ufahamu. Kwenda kuomba sana bila ufahamu ni utumwa. Na Yakobo anasema, mnaomba sana wala mpati. Shida sio kwamba tuombe. Ukiomba sana kama maombi yako hayana ufahamu, bado ni shida. Unaweza usipokee majibu ya kile unachokiomba. Kwa hiyo pamoja na juhudi ya kuomba sana, lakini weka nguvu kubwa kutafuta ufahamu wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukipata ufahamu wa Mungu wapendwa, ndani kuambia hivi, hakuna chochote kwenye hii dunia kitakacho kunyima usingizi kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Hakuna upepo wowote wa mbisho utakao kunyima usingizi. Nilikuwa nenda kwenye semina moja juzi, nafikiri juzi. Nikiwa naenda ghafla, Roho Mtakatifu akanitafakarisha ule mstari wa kule baharini, wakati anavuka, Yesu amelala kwenye mashua. Kina Petro, Yakobo wanataabika na upepo wa mbisho. Alafu wanamwendea Bwana mkubwa, wanamwambia Bwana mkubwa, si kitu kwako wewe wakati sisi tunaangamia. Kwa hiyo nikuambie, Yesu hakuwa alipoamka hakusifia zile bidii walizokuwa nazo za kuchota maji kwenye chombo, hakuzisifia. Yesu alikuwa ni mwanadamu asilimia mia moja. Yesu alikuwa ni Mungu asilimia mia moja. Okay, tuje kwenye upande wa ubinadamu asilimia mia moja. Tuzungumze ukweli. Hivi kilichokuwa kinamfanya Yesu apate usingizi katikati ya dhoruba ambazo wengine wanadamu wenzake wanataabika, lakini yeye anaendelea kupata usingizi,
Ni kitu gani? Nauliza ni kitu gani wapendwa? Usiniangalie kama unioni. Kusudi alilokuwa amebeba. Alijua kabisa hata maandiko yameandika habari zake ya kwamba hata fia kwenye maji. Jamani Bwana asifiwe. Hata fia kwenye maji. Mimi nakwambia hivi, ukimjua Mungu vizuri, utaelewa mpaka aina ya kifo chako ambacho utakufa siku ya mwisho. Inawezekana kabisa au utakufuata kwa ajali. Lakini angalia shida. Kama uelewi, msukosuko hapo barabarani. Kelele zinatamalaki. Kelele zinatamalaki. Ukitaka kujua mioyo ya wapendwa ina hekima kiasi gani, ni dereva akosee afanye mistake kidogo, yana kuambia afunge breki za ghafla, yani hata wapendwa hapo ndo utajua kwamba mioyo yao imejaa neno au haijajaa neno. Hivi wa dereva una akili wewe una akili hivi? Sasa hapo utaelewa tu. Jamani Bwana asifiwe. Wewe fikiria Yesu kama mwanadamu 100% analala usingizi katikati ya machafuko. Na mimi acha nikuambie, kuna kiwango cha ufahamu juu ya elimu ya Mungu ukisha kuwa nacho, haijalishi dunia inazungumza nini, utalala usingizi kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Utatembea kwa ujasiri, utaishi kwa ujasiri. Hakuna hofu itakayoingia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hautakufa nje ya mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Corona haijabeba hatima ya maisha yako kwa jina la Yesu. Corona haijabeba hatima ya maisha watoto wako. Hakuna chochote, laana ya ukoo na ya mabibi na mizimu haijabeba hatima yako. Haijabeba. Saa ikifika ya Mungu kulijilia kusudi lake juu ya maisha yako, haijalishi Farao aliyekumiliki ana nguvu kiasi gani, haijalishi. Ni jambo la muda tu. Unaweza kupita mahali, ni jambo la muda tu. Unaweza kukosa hela, ni jambo la muda tu. Lakini ninachojua ni kwamba kama Mungu wangu na Mungu wako aishivyo, hakuna kitu cha hapa duniani chochote kile ambacho akita nisujudia kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Mimi nakwambia hivi, hakuna kitu chochote, sio fedha za shilingi za kitanzania, sio za kigeni, sio magorofa, sio magari, hakuna chochote ambacho akita sujudu juu ya Mungu uliyembeba kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Yani hakuna chochote. Ayalishi mazingira. Wewe tafuta kumjua Mungu wako, alafu vyenyewe vitakuja, vitakuinamia na kukusujudia. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako kwa Mungu ni mchakato na mwenendo wa kwako, wa namna unavyoenenda katika kutimiza au kuliishi kusudi ambalo Mungu amekupa. Ukiliombea kusudi la Mungu ndani yako, hata kama kwenye ukoo wenu palikuwa na mizimu ya ukoo, palikuwa na mizimu ya mababu, palikuwa na mizimu sijui ya shangazi, mimi nakwambia hivi, kwa kadri unavyoliombea vizuri ilo kusudi ambalo Mungu amekubebesha, saa inafika Mungu anapokuja kutimiza, anapoanza kufuatilia kusudi lake, ile mizimu haina nguvu tena kwako. Ile mizimu haina nguvu tena kwako. Yale mapepo hayana tena nguvu kwako. Zile madhabahu hata kama zipo hazina tena nguvu kwako. Haijalishi mazingira. Kwa nini? Kwa sababu ulichobeba ni kikubwa kuliko mzimu wa ukoo kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Yani ulichobebeshwa na Mungu ni kikubwa kupita maelezo, ambacho kiukweli kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu, hiyo mizimu inatakiwa isujudu machoni pa hicho Mungu alichokubebesha kwa jina la Yesu. Tukizungumza ukweli,
Kama kila kilichozaliwa na Mungu kinatakiwa kiushinde ulimwengu, basi hicho Mungu, ayo maono, hizo ndoto Mungu alizokubebesha zinatakiwa zisujudiwe na chochote kilichoko ndani ya dunia hii, kwa sababu sio cha kwako, ni cha Mungu. Na kikipata heshima ni Mungu anapata heshima, kikitukuzwa ni Mungu ametukuzwa. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, tunaelewana mpaka hapo? Ni ili upate kuelewa nini? Upate kuelewa vizuri kwa habari ya hayo maono. Kwamba tunapozungumza kwamba tuna baadhi ya viungo tena vya muhimu sana ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu. Katika maisha yetu. Ngoja nikwambie. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Mungu alipotaka mnara usifanikiwe wa Babeli, angalia alichokifanya. Alienda kupambana na viungo vilivyokuwa vinafanya kazi ya kufanikisha ujenzi wa ule mnara. Narudia tena. Mungu alipotaka mnara, malengo, maono yasitimie, maono ya wale watu yalikuwa ni mnara kujengwa. Hayo ndio alikuwa maono. Kwa hiyo alipotaka kuvuruga maono yasitimie, alienda kupambana na viungo. Hebu sema viungo. Alienda kupambana na viungo ambavyo vilikuwa vinatumika ili kuhakikisha maono au malengo ya ujenzi, ambao ni ujenzi wa mnara, unatimia. Kwa hiyo na shetani naye akitaka maono Mungu aliyokupa yasitimie, atakachokifanya, ataenda kupambana na viungo ambavyo, tena viungo watu, vinavyotakiwa vikupe mkono wa shirika ili hayo maono yapate kutimia. Hii ni kanuni ya kibiblia. Ni kanuni ya kibiblia. Kwamba hao watu malengo yao yalikuwa ni kujenga mnara. Na Mungu alipotaka ya kwamba maono yasitimie, hakwenda kuvuruga maono. Narudia tena. Hakwenda kuvuruga maono au malengo. Hakwenda kuvuruga malengo. Kwa nini? Kwa sababu, nikuambie pointi hii. Maono yoyote shetani hawezi kuyazuia. Maono yoyote shetani hawezi kuyashika kama yametokana na Mungu. Yaani chochote kilichotokana na Mungu shetani hawezi kukizuia. Yaani elewa tu hii lugha ninayokuambia, kwamba chochote kilichotokana na Mungu shetani hawezi kukizuia, ila atazuia, atapambana nacho kupitia njia nyingine. Kwa hiyo akitaka kuzuia maono Mungu aliyokupa, malengo ulionayo, ndoto ulizonazo, akitaka zisitimie, atakachokifanya, atapambana na viungo watu. Shetani alipokuwa anatafuta kuzuia ndoto ya Yusufu isifanikiwe, akwenda kuzuia ndoto kama ndoto. Alienda akawainua viungo watu ambavyo vitapambana kuzuia ndoto zisitimie. Jamani, Bwana asifiwe. Anainua viungo watu. Lakini ndoto ni kitu cha kiroho. Hawezi kukishika, hawezi kukizuia. Lakini atapambana nacho ili kwamba asipate kufanikiwa. Ndio maana maono Mungu aliyokupa. Fikiria.
Hivi kweli malengo ulionayo ya mwaka huu. Fuatilia mwenyewe, angalia picha yako ya nyuma tangu mianza mwaka. Ulikuwa na mipango mingapi? Ukasema kabla sijatoboa mwezi wa sita, A, B, C na kadhalika viwe vimefanikiwa. Alafu angalia vyote ulivyokuwa umekusudia kuvifanikisha ndani ya nusu mwaka. Vile ambavyo havijapita, havijafanikiwa. Ni nini kilichofanya visifanikiwe vile ulivyokuwa umekusudia kufanikisha? Fuatilia mwenyewe. Utagundua sio Mungu. Utagundua ni kwamba kuna viungo vilikosekana ambavyo vilitakiwa vije vitoe mkono wa shirika ili hayo malengo yapate kufanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama unataka hela Mungu, hela hazitakuja zenyewe mfukoni. Manake ni kwamba unahitaji Mungu akupe watu wenye hela. Kwa hiyo kama unataka kujenga nyumba, kama unataka kununua gari, kama unataka kusoma, alafu shida ikawa ni hela, tatizo sio hela, tatizo ni vibebeo vya hela vimekosekana katika maisha yako. Na vibebeo vya hela ni watu wenye hela, ambavyo mimi ndo naviita ni vile viungo ambavyo vilitakiwa viwepo kwenye maisha yako. Ndio maana hapa wa Korinto anasema hivi, viungo vilivyo na uzuri. Yaani ukishasikia viungo vilivyo na uzuri, ni Mungu atakuinulia viungo ambavyo vyenyewe vina hela lakini havina shida ya hela. Ni sawa sawa na Baresa. Baresa hana hela lakini ana ice cream. Jamani, tumeelewana mpaka hapo? Usinikote kwamba hana hela, hela anazo. Lakini nataka nikwambie kwamba angalia kwa picha ya mtazamo kwamba yeye ana ice cream. Kwa hiyo tuashumu kwamba hana hela. Kwa hiyo yeye ana ice cream, anataka hela. Kwa hiyo lazima akutanishwe na mtu mwenye hela ambaye hela sio kitu kwake, lakini ice cream ndio kitu kwake. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani lazima akutanishwe na mtu ambaye hela sio kitu kwake. Yaani ile ice cream ya 500, yani mtu mwenye 500 ambaye 500 sio kitu kwake, ila ice cream ndio kitu kwake. Wakikutanishwa na Baresa, watafanya kubadilishana. Baresa atampa ice cream alionayo na Baresa atapokea 500 ambayo anahitaji sana kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hivyo ndio viungo ambavyo ninavyovizungumzia, ambavyo vyenyewe vina vitu ambavyo havivihitaji. Na wewe una vitu ambavyo unavihitaji, lakini unavipata wapi? Yesu alipokutanishwa na wanawake wakamhudumia, Yesu alipokutanishwa na yule samaki aliyekuwa na fedha kule baharini, nisikilize mpendwa. Yule samaki alikuwa na hela, alikuwa na shida ya hela. Mstari wa Wakorintho wa kwanza 12:24, nikausome vizuri. Kuna ufunuo mkubwa sana ambao kila nikitaka kutoka hapa naona Roho Mtakatifu hataki kabisa. Viungo vilivyo na uzuri, na uzuri. Sio tu viungo, usirizike kwa na miguu ambayo haina afya. Viungo vilivyo na uzuri. Usirizike tu kuwa na mikono isiyokuwa na afya ambayo haiwezi kashika kitu. Usirizike tu kuwa na macho ambayo haina uwezo wa kuona. Lazima tuwe na viungo vyenye uzuri. Sema uzuri. Yaani lazima maono yako kama mwili, maono yako yaunganishwe na viungo watu. Na hivyo sutwi elimradi viungo, viungo ambavyo ni viungo vizuri, vyenye afya, yenye ukamilifu katika maeneo yote katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Ili hayo maono yako yakihitaji fedha, uwe na viungo vyenye fedha kwa jina la Yesu.
maono yako ya kitaji, mambo ya shauri. Yani uwe na watu ambao kwenye maisha yako, watu ambao Mungu amewajaza hekima katika eneo la kushauri. Na ngoja nikuambie, ningekuwa nazungumza kwa habari ya wizara za mbinguni, ningekuambia mbinguni kuna wizara saba. Mbinguni kuna wizara saba. Na hizo wizara unazipata wapi? Isaya 11 mstari wa 2. Roho saba za Mungu. Roho ya uweza, roho ya shauri, roho ya hekima, roho ya maarifa. Unaposikia roho ya hekima, ni roho kamili ambayo ina ofisi yake, inayoshughulika na mambo yanayohitaji hekima huko duniani. Lazima upanuke kiufahamu. Unaposikia roho ya maarifa, ni roho kamili ambayo ina ofisi yake, inashughulika na mambo yote yanayohitaji maarifa huko duniani. Unaposikia roho ya shauri, ni roho kamili ambayo ina ofisi yake, ambayo inashughulika na mambo yote ambayo yanahitaji ushauri huko duniani. Ndio maana Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nita kushauri. Mambo ya hekima kwenye Mithali anasemaje? Anasema hekima amesimama njia panda, anapiga kelele kila siku asubuhi akisema jamani, haleluya. Wizara saba za mbinguni. Ningekuwa nazungumza kwa habari ya wizara. Hapa kwetu tuna wizara kibao, lakini angalia zinavyotutoa jasho. Mbinguni wizara saba tu, dunia nzima imenyooka namna hii kwa jina la Yesu. Jamani, mpigie Yesu makofi, haleluya. Wizara saba tu. Sasa usipozielewa hizi wizara, kwamba nikitaka hekima lazima nitafute roho inayoshughulika na masuala ya hekima. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana hizi roho saba za Mungu, ukitaka zifanye kazi vizuri ndani yako, kwanza zitambue. Alafu jifunze kuomba Mungu akuungamanishe na hizi roho saba za Mungu. Alafu kama kuna jambo ambalo linahitaji hekima, mwambie Mungu, naomba roho wako wa hekima awe juu yangu katika haya mambo ambayo yananisumbua kwa sababu ya kukosa hekima. Nisikilize mpendwa, ile roho ya hekima, kwanza, jambo la kwanza, itaona umeitambua. Na ikishaona umeitambua, itakuwa ni rafiki yako katika utekelezaji. Kuna utendaji wa hiyo roho. Kwanza yenyewe haionekani kwa damu na macho. Yenyewe ili ionekane kwako, itaachilia hekima ambayo haijawahi kuonekana kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Itaachilia maarifa, roho ya maarifa, itaachilia maarifa. Roho ya neema, iko roho ya neema, itaachilia neema juu yako. Na hapa Mungu atusaidie. Wewe umekariri tu kila njia moja ni kukemea shetani, kukemea mzimu, kukemea siyo mpendwa. Umezoea tu njia moja. Vitu vingine tunaangamia kwa sababu hatuna hekima, hatuna maarifa. Sio kila kitu cha kukemea. Okay, kwa mfano hatuna hela. Kwa mfano sina hela au hauna hela. Unataka hela. Roho ya ufahamu. Kuna roho ya ufahamu ambayo ukishirikisha hitaji lako. Ukishirikisha hitaji lako, hiyo roho ya ufahamu yenyewe itafungua fikra zako, ufahamu wako. Utaona njia ya kutokea. Jamani, Bwana asifiwe. Utaona njia katika hilo jambo ambalo hauna ufahamu kwenye hilo jambo, utapata ufahamu. Utajua namna ya kutoka hapo. Ombe karitu, ukikosa hela unaaminishwa ni mzimu, unakemea mzimu. Mpendwa, utakemea pepo mpaka mdomo utaenda upande. Maana wapendwa, tumekemea mizimu tangu miaka ya 30. Wewe fikiria una wokovu wa miaka mingapi mpaka leo unakemea mzimu, mpaka leo unakemea hivi. Jamani,
Mzeyengo, mzimu gani ambao umeukemea miaka yote uliokoka mpaka leo? Eti usikii. Jamani, unatumia jina la Yesu, unatumia damu ya Yesu, unatumia neno. Jamani, mzimu mzimu gani? Hapana. Hapana, sio sahihi. Shida sio mzimu. Basi kama ni mzimu, kuna namna umeuupdate kwenye akili yako. Sio hata nitumie lugha gani nieleweke. Yani kuna namna una refresh, una renew kila mara. Yani unaufanya tu uendelee kuwepo. Hata kama ulishakufa unaufanya kuwepo. Unakula bando zako za mfungo. Yani we kila mfungo ni kukemea mzimu. Wapendwa, tusitumie mabando ya mifungo na upako wa maombi Mungu anaotupa wa kuombea agenda za muhimu, kukemea vitu ambavyo vilimalizwa nguvu zake zaidi ya miaka 2000 iliyopita na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kama Mungu akileta maarifa tuyatumie. Lakini sio kila tatizo ni mzimu, kila tatizo ni pepo, kila tatizo ni shetani. Vingine ni ufahamu tu hatuna. Ni ufahamu tu hatuna. We fikiria Yesu, Yohana sura ya 11. Yesu amesha mfufua Lazaro. Jambo la kwanza alipomaliza kumfufua Lazaro, maandiko nasema, akatoka kaburini, yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda na leso. Alafu akaweka nukta. Mstari wa 44 anasema hivi, anasema Yesu akawaambia, mfungueni sanda aende zake. Shida sio kuokoka. Shida sio kuokoka. Shida ni kukosa maarifa baada ya kuokoka. Shida sio kuokoka mpendwa. Shida ni kukosa maarifa mara baada ya kuokoka. Watu wengi wanafikiri kwamba tukisha okoka basi ndo kila kitu kimeshaisha. Lazaro alitoka kaburini lakini bado alikuwa na sanda. Na alifikiri kwamba Yesu angemaliza kila kitu katika kumwokoa kwake. Yesu akasema, mimi hapa na mipaka yangu. Mipaka ipi? Mipaka ya kukutoa kaburini na kukuleta nje. Baada ya hapo kuna watu wanatakiwa washughulike na kukuondoa hizo sanda na hizo kamba na hayo matongotongo, wakuondoe ili uende zako. Mara baada ya kuokoka kuna hatua ambazo unatakiwa uzipige. Jamani, Bwana asifiwe. Na hizo hatua ni za kutafuta maarifa na ufahamu wa hali ya juu. Na hapa ndo Mungu atusaidie kwamba kumbe shida sio mahali tunakopita. Tuna viungo ambavyo vyenyewe kabisa shetani ametufarakanisha navyo. Shetani ametufarakanisha na viungo vilivyotakiwa vifanyike kuwa sababu ya sisi kufika kwenye kile kilele, kile kiwango cha maisha ambacho Mungu alikusudia tuweze kufika. Mpendwa, maono Mungu aliyokupa hauwezi kuyatimiza peke yako. Kwa hiyo haujihitaji we mwenyewe, japokuwa una afya njema, kufanikisha maono, kufika kwenye kilele cha jambo lolote. Na kuambia hivi, hauwezi ukajifikisha peke yako. Jamani, Bwana asifiwe. Yani we unayenitazama hapa na we mahali popote ambako unako nifuatilia, sisi tulioko mahali hapa, mimi na we mpaka tumefika hapa, kuna watu kibao ambao wamehusika kutufikisha mahali hapa. Jamani, si kweli? Kuna gari tumetumia kufika hapa. Hiyo gari kuna mafuta imetumia hapa. Hayo mafuta yametoka Ulaya. Hayo mafuta yamebebwa kwenye meli. Hayo mafuta yamepita bandarini, vyombo kibao. Yani mpaka kufika mahali ulikofika, kuna vitu kibao ambavyo vimehusika. Kwa hiyo hivyo tunavyokuona na jinsi ulivyo pendeza,
kuna watu wengi ambao wamehusika wewe kuwa jinsi ulivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wengi wamehusika wawewe kuwa jinsi ulivyo, basi kuna watu wengi wanatakiwa wahusike kwa wewe kuwa jinsi unavyotakiwa uwe kesho na kesho kutwa na miezi na miaka inayokuja. Narudia tena. Kama sasa hivi jinsi ulivyo, kuna watu wamehusika wewe kuwa jinsi ulivyo, basi kuna watu wanatakiwa wahusike kwa ajili ya wewe kuwa vile Mungu anavyotaka uwe kesho na kesho kutwa na miezi inayokuja. Na shetani akitaka ubakie katika hali hiyo, atakuondolea wale watu ambao wanaotakiwa watumiwe kubadilisha maisha yako ya kesho. Atakuondolea wale watu. Kwa hiyo wewe utakuwa ni yeye yule tu. Na sio mpango wa Mungu wewe usibadilike. Uchumi wako usibadilike. Maisha yako yasibadilike. Hatua zako zisiende. Ah, sio mpango wa Mungu. Ila adui akitaka akubakishe hapo, atakuondolea wale watu wanaotakiwa wawe sababu. Sema sababu. Wanaotakiwa wawe sababu ya wewe kuwa vile Mungu anavyotaka uweze kuwa. Na hapo ndo mahali ambako nakuambia hivi, omba Mungu aunganishe maono yako na viungo vitakavyo yafanikisha. Sio tu viungo, viungo watu vitakavyo yafanikisha ayo maono yako. Kwa nini? Kwa sababu katika mchakato wa maono yako kufanikiwa, ndipo huku nje tunaanza kuona mabadiliko ya maisha yako hatua kwa hatua. Yani kiufahamu kianza kubadilika, ghafla kuna namna ya kuzungumza tutaanza kuona unabadilika. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nakwambia hivi, kanisa, Biblia inasema hivi, kwa njia ya kanisa, lengo la Mungu kwa njia ya kanisa, ile hekima ya Mungu, ile hekima ya Mungu ijulikane na ulimwengu kwa njia ya kanisa. Yani kanisa linatakiwa liwe na viwango vya uelewa juu ya Mungu hapa duniani, kiasi kwamba dunia ikizungumza sentensi yoyote ikute kanisa ina sentensi yenye majibu juu ya hiyo sentensi ambayo dunia imeleta. Lakini ukiona leo hii dunia na kanisa tunasema lugha moja, uwe na uhakika kuna kiwango cha ufahamu katika kuelewa juu ya Mungu, juu ya Mungu ndani ya kanisa. Yaani ukiona tunaanza kuzungumza lugha moja na dunia, sisi watu wa kanisa, shida sio mabadiliko ya duniani. Shida sio mabadiliko ya ulimwengu. Mnisikilize. Shida kuna mahali ambako kanisa tumeteleza, tumetekewa. Tunaanza kwenda kama dunia inavyoenda. Tunaanza kuishi kama dunia inavyoishi. Tunaanza kufikiri mambo kama dunia inavyofikiri mambo. Tunaanza kuongea kama dunia inavyoongea. Yaani tunaanza kuwa na mwelekeo wa kidunia dunia ndani ya kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Asikiae na afahamu kwa jina la Yesu. Yaani kama kanisa tunaanza kwenda kama dunia inavyoenda, tunaanza kuongea lugha ile ile. Wimbo ule ule ukipigwa Marekani, wimbo huo huo unaimbika mpaka korasi yake inaimbika mpaka ndani ya kanisa, unajua tu hapa kuna shida. Unajua tu kuna shida. Shida sio wimbo uliotoka Marekani. Shida ni korasi ambayo kanisa limegeni kwenye hiyo korasi. Kanisa lilitakiwa liwe na korasi yake. Lilitakiwa liwe na wimbo wake. Lilitakiwa liwe na majibu yake. Lilitakiwa liwe na sentensi zake ambazo wakati dunia inakosa majibu, dunia je tafute hekima ya Mungu ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe.
Kama tu malikia wa Sheba alitoka hapo Ethiopia, malikia alitoka Ethiopia akaenda Yerusalemu, akaenda kutafuta hekima kwa Yerusalemu, ya hekima kwa Sulemani. Leo hii kanisa, hekima ya Mungu imeenda wapi ndani ya kanisa? Hekima ya Mungu imeenda wapi ndani ya kanisa? Tu hekima ya Mungu imeenda wapi ndani ya kanisa? Kanisa lina majibu kiasi gani juu ya mabadiliko yaliyopo duniani? Je, dunia ikilia na kanisa lilie, ni nani ambaye anatakiwa au msaada kwa mwingine? Ni nani ambaye anatakiwa afariji mwingine? Ni nani anatakiwa afariji? Yamari Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ndani ya moyo wako uingiwe wivu wa Mungu ndani ya moyo wako, wenye kiwango ambacho unatamani ile hekima ya Mungu iliyositirika miaka na miaka, hiyo hekima ya Mungu iachiliwe ndani yako, ili kwamba hiyo hekima ya Mungu isaidie ulimwengu. Ulimwengu wakilia, wewe uwe na majibu ambayo yatakayosaidia ulimwengu upate majibu kwa jina la Yesu. Asante kaka. Bwana asifiwe. Lazima ifike mahali pa namna hiyo, kwamba kanisa, tufike mahali kanisa liwe na majibu ya maswali magumu ambayo kanisa ali, ambayo dunia haina. Lazima kanisa liwe na majibu. Linapata pia hiyo majibu. Kama hekima ya Mungu imefika mahali imepungua kiasi hicho. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mtu yeyote aliyemwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jamani, Bwana asifiwe. Ili kupitia wewe mwenye Yesu hekima ya Mungu ijulikane. Yaani tukiwa na watu ambao wamemeza Yesu na Yesu akawameza, watembee kwenye hii dunia wakikutana na kina Petro wanaopiga makelele, wakikutana na kina Yakobo wanaopiga kelele, wanasema tunaangamia, tunaangamia. Tuwapate watu ambao wamemeza Yesu na Yesu amewameza, alafu watawaambia kina Petro, enyi wenye imani haba, changamkeni kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tuwapate watu ambao watakaowapa kina Petro majibu, kuwatuliza moyo. Wanaona kufa, waambia kwamba kina Petro hapa hamna kufa. Lakini kanisa, kina Petro wa leo ndani ya kanisa, ndani ya boti, wakiangalia kule nje wanaona mauti. Wanaimba korasi ile ile kwamba kuna mauti. Korasi ni ile ile inaimbwa ya mauti. Lazima kanisa tuwe na korasi yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani mimi na wewe, hebu tamani kule nyumbani kwako uwe na korasi yako na familia yako, uwe na korasi yako na watoto wako, kule kwenye biashara yako uwe na wimbo wako, kule kwenye uchumi uwe na wimbo wako. Na hivi viungo, wapendwa, hivi viungo vipo, Mungu anavyo. Hautaishia hapo kwa jina la Yesu, hautaishia hapo. Mungu ana watu ambao atawainua, atawainua kwenye maisha yako, na hautakufa kwa jina la Yesu. Hautakufa kama Mungu aishivyo. Hautakufa kwa korona wala kwa ugonjwa wowote. Hata kama una ukimwi tunavyozungumza, bado una ukimwi, na umepima jana na umeambiwa una ukimwi. Nani kuambia hivi, hautakufa kwa ukimwi kwa jina la Yesu kabla haujamaliza kusula Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hamna chochote ambacho kitakachokuwa akipo. Unachotakiwa kufanya, badilisha mindset yako, badilisha mfumo wa kufikiri kwako.
Badilika kufikiri kwako, badilika kuona kwako. Usione kama watu wanavyoona. Mungu akitokea hapa leo hii, akikujia kwenye familia yako, kwenye biashara, akikuliza, "Ee mwanangu, unaona nini?" Umwambie Mungu, "Ninaona kuishi." Katikati ya corona, uone kuishi kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Katikati ya corona, wengine wanaona mauti, wewe usione mauti. Wewe ona fursa ya kumtangaza Yesu kwa jina la Yesu. Wewe ni kuambie heshima na utukufu wa hizi taa ni kwa sababu kuna giza. Jamani si kweli? Hizi taa zinaheshimika kwa sababu kuna giza. Yaani pale ambako mambo yatakapokuwa magumu duniani ndio utukufu wa Yesu utakapoanza kujulikana na kuonekana. Ndani kuambia hivi, kumshawishi mzungu aliyesoma mpaka nywele zote za mbele zikanyonyoka, mpaka kipara kikafika kwenye kichogo, yani kufika mahali huyo mzungu wa namna hiyo kumuingizia elimu ya Mungu akakuelewa ni kitu kigumu sana. Jamani Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima Mungu atumie sentensi ngumu kuzungumza na hawa jamaa ili wapate kumuelewa. Na sentensi ngumu ni Mungu kuleta maswali ambayo watahangaika kutafuta majibu wala wasipate. Lakini Tanzania tulishapata jibu la corona kwa jina la Yesu. Jibu la corona ni Yesu kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Ndio maana tangu hayati marehemu rais wetu aliyefariki aliyepita muda wake alisisitiza ya kwamba Watanzania tumwangalie Mungu peke yake kwa jina la Yesu. Na hapa tumtangulize Mungu, tutavuka kwa jina la Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hapo tu ndio penye majibu. Barakoa tuvae, usiache kuvaa kwa jina la Yesu. Mikono tunawe, usiache kunawa kwa jina la Yesu. Beba sanitizer kama mzigo kwa jina la Yesu, wewe beba, nenda nayo. Na nikwambie hivi, usiweke imani yako kwenye sanitizer, usiweke imani yako kwenye barakoa wala kwenye kunawa mikono, kwa sababu hatukuanza jana wala juzi kunawa mikono. Tumezaliwa zamani tulishanawa sana. Jamani haleluya. Haleluya. Tulishanawa sana. Kwa hiyo tunawe. Tusiache kunawa, tunawe. Tufunike mdomo, tusiache kufunika mdomo, tufunike mdomo. Wala hamna shida. Sema lakini. Sema lakini. Akili kichwani. Funika mdomo, vaa barakoa na mikono, tunza distance ya mtu kwa mtu, lakini akili kichwani kwamba imani yangu ipo katika Mungu kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Wangapi wameleo siku ya leo? Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Tunaomba zile bahasha mtumishi za sadaka. Fika tu mahali. Katikati ya corona Mungu akupe macho. Akupe macho. Mimi napenda sana matatizo. Matatizo ni fursa kwa wengine. Matatizo ni fursa kwa wengine. Matatizo ni fursa kwa wengine. Kwa tatizo ni hili hili, kwa wengine ni tatizo, lakini Mungu akupe kuona fursa. Na fursa moja wapo ambayo Mungu atakupa miongoni mwa nyingi atakayokupa katika msimu huu tulio nao, atakupa fursa ya kumjua katika upande ambao ukuwahi kumjua katika maisha yako. Kuna kiwango cha ufahamu katika Mungu ambacho Mungu atakupa kujua, kumjua yeye katika viwango ambavyo hujawahi kumjua. Karibuni waimbaji watumishi wa Mungu. Kuna viwango ambavyo Mungu atakupa kumjua. Katikati ya hizi changamoto, Mungu atakupa kumjua. Naomba sana kwa Mungu akupe kumjua.
jua Yesu Bwana Jam tanao mali popote ulipo tumeshika basha zetu kwa ajili ya sadaka za jioni ya leo. Kwa hiyo ungana nasi kwenye haya maombi mali popote ulipo, kwenye haya maombi ambayo tunatamani tukaombe kwa ajili ya viungo ambavyo vimekosekana katika maono Mungu aliyotupa, ili Mungu akatuinulie hivyo viungo akatuletee kwenye maisha yetu na kwenye maono yetu. Inawezekana shetani ameviondoa kwenye maisha yako au kwenye maisha yetu. Tuombe Mungu kwa njia sadaka. Biblia inazungumza kwa habari ya sadaka. Mungu hakukumbuka tu kwamba maombi ya Kornelio, lakini alimwambia sala zako na sadaka zako. Mungu anaheshimu maombi yoyote yanayoambatanishwa pamoja na sadaka. Na uwe na uhakika kwa maombi ya leo na kwa sadaka yako ya leo, tutakata rufaa. Mauti haitatajwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mauti haitatajwa kwenye familia. Mauti haitatajwa, wala hautakufa nje ya wakati na majira ambao Mungu amekusudia juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Tunapoimba wimbo huu, ana sadaka yako pia mahali popote ulipo, na mara baada ya maombi haya hiyo sadaka utaituma kwenye namba ambayo inapita kwenye skrini ya kifaa unachotumia kwa ajili ya kufuatilia au kujipatia haya matangazo ya moja kwa moja mahali popote ulipo. Utatumia namba zilizoko hapo kwa ajili ya kutuma hiyo sadaka, na moja kwa moja hiyo sadaka itafika mahali ambako inapotakiwa ifike kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Karibu mtumishi. Oh.
Hebu funika macho yako. Inua tu sadaka yako juu. Weka mkono wako mmoja hapo kifuani. Hebu sema ee Bwana Yesu. Jioni ya leo. Kwa neema yako. Na uaminifu wako. Baba wa rehema. Umenipa hii neema ambayo ee Bwana sikustahili kwenye maisha yangu. Neno lako linatuambia ni huruma zako ya kwamba ee Bwana bado sijaangamia, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Nami ee Bwana ninainua moyo wangu kwenye madhabahu yako. Baba wa rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa habari ya dhambi inayotajwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kizazi changu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Baba wa rehema, uovu wowote, dhambi yoyote, kosa lolote, uasi wowote ambao ee Bwana umesimama mbele ya uso wako juu ya maisha yangu kama alama inayowakilisha jambo baya mbele ya uso wako. Baba wa rehema, jioni ya leo nimesimama jinsi nilivyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili yangu. Baba wa rehema, ninaiachilia damu ya Yesu ya agano jipya kwenye madhabahu yako. Ninaitakasa kwa damu ya Yesu madhabahu yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe na uzao wangu na familia yangu na maisha yangu. Baba wa rehema, damu ya Yesu inene mema mbele ya uso wako kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya afya ya maono yako juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, ninalituma neno lako jioni ya leo, jioni ya leo kwenye maisha yangu, ya kwamba sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya kwako ee Bwana juu ya maisha yangu. Watoto wangu hawatakufa, ndugu zangu hawatakufa, jamaa zangu, marafiki zangu hawatakufa. Yeyote yule anayetajwa kwenye malango ya maisha yangu, ya familia yangu, ya familia yangu, jioni ya leo ninataja, ninatamka, hatakufa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee mbingu, ee mbingu, na kusemesha jioni ya leo, ee mbingu uliye juu ya kichwa changu, jioni ya leo ninafuta mauti yoyote iliyotamkwa juu yako kwa ajili yangu, kwa ajili yangu na uzao wangu. Jioni ya leo ninafuta mauti yoyote kwenye mbingu, kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu, kwenye nyota, kwenye mwezi, ninafuta kwa damu ya Yesu kila mauti, kila mauti iliyotajwa, iliyoachiliwa, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee mbingu, sitakufa bali nitaishi. Ee nchi, sitakufa bali nitaishi. Watoto wangu, uzao wangu hautakufa, ndugu zangu, jamaa zangu hawatakufa bali wataishi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, mbingu zangu, mbingu zangu, mbingu zangu, jioni ya leo ninazishikamanisha
na neno la Bwana Zaburi ya 19 ya kwamba mbingu zilizoko juu ya kichwa changu kuanzia sasa tangaza na kuhubiri matendo makuu ya Mungu aliye hai juu ya maisha yangu juu ya uzao wangu juu ya familia yangu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu ninakataa kila mauti kila magonjwa kila laana kila laana kila laana ninaifuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu Yesu jioni ya leo ninamimina damu ya Yesu kwenye mbingu za mbingu zangu damu ya Yesu kwenye ardhi yangu kuanzia sasa mbingu na ardhi itangaze ya kwamba sitakufa bali nitaishi kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu Yesu jioni ya leo ninainua sadaka zangu sadaka ya fedha na ya damu ya Yesu ninainua kwako Baba kila mauti iliyoelekezwa kwenye maono kwenye malengo kwenye ndoto ulizonipa kwenye maisha yangu jioni ya leo kwa sadaka hizi kila mauti iliyoelekezwa kwenye maono hiyo mauti ninaikataa mauti na kukataa kwenye maono kwenye ndoto kwenye malengo kwenye uchumi kwenye afya kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu Yesu jioni ya leo kwa sadaka hizi ambazo Bwana nimekuinulia jioni ya leo mbele ya uso wako ninaomba Baba kwa sadaka hizi kanikutanishe na vile viungo ambavyo Bwana utavitumia ili maono yako juu yangu yafanikiwe kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu kila kiungo kilichobeba ile hatima ya mafanikio ya maisha yangu Baba wa rema kwa sadaka hii Baba wa rema ninaomba kayafufue yale maono kayafufue yale maono yakaishi yale malengo zile ndoto zikaishi mwisho wa yote nikaone neema yako ya mafanikio kwenye maono na ndoto ambazo Baba umenipa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu nena mbele za Mungu aliye hai mueleze Mungu aliye hai hayo maeneo ambayo unatamani kuona neema ya Mungu ikutetea ikikupigia nia katika afya yako katika afya ya uchumi wako Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai Baba jioni ya leo tunazinua Bwana sadaka zetu Mungu sadaka za fedha na sadaka ya damu ya Yesu Baba wa rema ninaomba kwako ile neema ya kwako kama ulivyosema ya kwamba chochote ambacho kitakachozaliwa na wewe Baba wa rema kitaushinda ulimwengu tunakataa roho ya mauti tunakataa magonjwa tunakataa laana tunakataa balaa tunakataa mikosi katika jina la Yesu katika jina la Yesu Baba wa rema jioni ya leo Bwana ninaomba neema yako juu ya maisha yetu ninaomba neema yako juu ya afya ninaomba neema yako kwenye maono yote ambayo umeweka ndani ya watoto wako uchumi wao afya zao hatua zao utumishi wao biashara zao Baba watetee Baba wapiganie ninaomba Bwana pokea sadaka zao
zetu, pokea sadaka zetu, pokea maombi yetu, pokea dua zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba neema yako yako ikaonekane Bwana, Baba neema yako yako ikaonekane Yesu, Baba neema yako yako ikaonekane Bwana kwa huyo mama, neema ionekane kwa huyo baba, neema ionekane kwa vijana, neema ionekane kwa watoto wako na watumishi wako, kila eneo ambalo wanatamani neema yako yako, Baba wa rema, kawaonekanie, kawaonekanie, waonekanie Bwana kwenye uchumi wao, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao, Baba waonekanie, Baba waonekanie, waonekanie Bwana. Rabo koria mashanda, raba koria masaka, ropo koria mashanda, rapa koria masiki, rima shanta ramasaka, raba koria mashanda, rako koropo koria, ramando roboria, raba koria masaka, rika na rapa koria, rama shanta, rika rabobo, ropo ria masiki, rika na rapa koria, Baba neema ya kwako, ikaonekane Bwana, katika hatua zetu, neema yako Bwana, ikatupe hatua. Neema ya kwako ikatupe viwango vipya, neema ya kwako itukutanishe na wale watu ambao Baba umekusudia kuwatumia e Bwana, Baba kama vyombo vya kutupeleka katika viwango ambavyo Baba wa rema umekusudia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Mungu liye mwaminifu, bariki maisha yetu e Bwana, bariki huyu mama e Bwana, bariki watoto wako e Bwana. Tunazinua hizi sadaka Baba, Baba wa rema, ninaomba kwa sadaka hizi, ninaomba usinipite e Bwana, ninaomba usitupite e Bwana, usipite maisha yetu. Tunaomba kwa sadaka hizi, tupe vile viwango ambavyo hatujavifikia e Bwana. Baba kwa sadaka hizi, mpe huyo mama neema ambayo hajawahi kuwa nayo Baba, kwa sadaka zake, sadaka ya fedha na sadaka ya damu ya Yesu, achilia neema e Bwana, Baba kwenye mapito yao, Baba kwenye ndoa zao, Baba kwa watoto wao, Baba kwenye familia, Baba kwenye kazi zao, Baba kwenye biashara. Ninaomba e Bwana, ninaomba neema ya kwako iambatane nao, naomba neema yako ikawabebe, naomba neema yako Bwana, Baba katajwe kwenye malango ya maisha yao, asiyepata mmoja e Bwana, Baba jioni ya leo, mahali popote aliko, asiyepata mmoja Baba wa kuaibika, asiyepata mmoja wa kuaibika e Bwana, bali neema ya kwako Yehova, neema ya kwako e Bwana, Baba ikadhirike. Wabariki watoto wako na watumishi wako e Bwana, bariki watoto wako na watumishi wako e Bwana, bariki sadaka zetu, bariki na maisha yetu, bariki Bwana kuingia kwetu nyumbani mwako jioni ya leo, bariki e Mungu wa rema tunapotoka e Bwana, Baba katika madhabahu yako, Mungu wa rema, Mungu wa amani, ninaomba e Bwana mabwana, Baba tuachilie mfalme wa amani, Baba tukaangaze katika jina la Yesu Kristo, Baba kwa sadaka hizi, Mungu tukaangaze neema yako e Bwana, ikatuangazie kwenye ndoa, ikatuangazie kwenye familia, ituangazie kwenye biashara, ituangazie kazini, ituangazie kwenye uchumi, ituangazie kwenye afya Baba, hata wale wagonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, hayo magonjwa yaliyokamata miili yao, yaliyokamata roho zao, hayo magonjwa e Bwana Baba, watakufa bali wataishi, hayo magonjwa hayatawaua katika jina la Yesu, tunafukuza hiyo mauti kwenye magonjwa katika jina la Yesu, tunafukuza hiyo mauti iliyoambatana na hayo magonjwa kwenye miili yao Baba. Yeyote aliyemdhaifu, na achilia damu ya Yesu Kristo, neema ya kwako e Bwana Baba, na mkono wako jioni ya leo, Roho Mtakatifu naomba upite juu ya huyo mama e Bwana, Roho Mtakatifu pita juu ya hiyo familia, Roho Mtakatifu pita Baba kwa watoto wako na watumishi wako e Bwana Baba. Yeyote ambaye amekuwa wezi kwa habari ya uchumi, amekuwa wezi kwa habari ya afya, amekuwa wezi kwa habari ya kukosa amani Baba kwenye ndoa yake, Yehova Mungu liye mwaminifu, naomba neema yako ikapite, wasaidie watoto wako na wabariki e Bwana Baba kuingia kwao,
na kutoka kwao katika jina lako Mungu Baba Mwana Roho Mtakatifu Yesu Mungu uliyenipa neema ya kusimama jioni ya leo kwenye hii madhabahu ya Bwana Baba na kushukuru kwa uaminifu wako e Bwana ninaobarikia watoto wako na wainua kwako e Bwana naomba uwalinde naomba watunze e Bwana baraka zako e Mungu wa rema zisizo changamana baba na uzuni Mungu katika hizi baraka ambazo ninaziachilia baraka za kiafya baraka za kimwili ziambatane nao e Bwana ziambatane na maisha yao ziambatane na afya zao baba hizi baraka za uponyaji ninaziachilia kwenye maisha yao baraka za kiuchumi ziambatane pamoja nao baraka za amani baba ziambatane nao baraka za kibali Mungu wa rema ziambatane nao katika jina la Yesu baba uzuni yoyote ambayo Mungu imeinuka baba juu ya maisha yao Yesu kwa sadaka hizi e Bwana ninaomba kwako Mungu wa rema baba uwainue katika jina la Yesu uwaondolee ile hofu ya mauti ile hofu ya corona ile hofu ya magonjwa iliyoingia ndani yao baba kwa sadaka hizi Roho Mtakatifu upite Bwana uwaondolee Bwana ile hofu ya mauti uwaondolee Bwana baba wa rehema katika jina la Yesu katika jina la Yesu baba nabariki afya zao baba nabariki miili yao nabariki roho zao nabariki akili zao nabariki ufahamu wao na maisha yao e Bwana baba kuingia kwa jioni ya leo mahali hapa e Bwana na wale ambao Mungu anaotufuatilia mahali popote kwa njia mtandao Yesu nawabariki e Bwana katika baraka hizi Mungu wa rema kaachilie mioyo iliyochangamka mbele ya uso wako na mbele ya uso ulimwengu katika jina lako Mungu Baba Mwana Roho Mtakatifu tunapoachilia sadaka zetu baba yangu tukubali sisi na dhabihu zetu ukaachilie neema katika maisha yetu tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu na wote tuseme amen pigie Yesu makofi na vigelegele haleluya karibu na waimbaji na Mungu awabariki karibu tukufu kwake Yesu haleluya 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 Malaika wanakuimbia, wanakusifu wewe Wanakupa utukufu, manani Mungu wetu Wanasema, wewe mwenye utukufu Wanaimba, wanasifu jina lako Wanaimba, wainama mbele zako Wanaimba, wainua mikono yao Wanasema Yesu haleluya Hallelujah, tukufu kwake Yesu. Hallelujah, tukufu.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Ametuwezesha tena kukaa miguuni pake, tumejifunza mengi. Kikubwa ni sisi mioyo yetu kupokea na kufanya kazi yale tu ambayo tumeambiwa. Tusiache kuyafanyia kazi. Alhamisi ijayo tutaendelea kuwa na kipindi kingine hapa. Mwambie ndugu, rafiki na jamaa, usikose kuja. Na labda ni muombe Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumshukuru Mungu, naomba tusimame kuahirisha kipindi chetu cha leo. Kwa pamoja wote tushiriki kuomba ile neema ambayo tumefundishwa na Bwana wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana, tukamtumikie kwa furaha, na zaidi sana tueneze neno hili tulilofundishwa, ili siku nyingine tupate kujaa. Karibuni sana.